wapi? Pita! Uko wazi! Ote! Karibu! Mbona nyinyi mnachambia wazi hivi? Au maisha yao umeisha baharibichi? Haya, uko na wewe mwenzio. Kwa mishozi kutembelea bila. Karibu wana wewe. Mbona usiku shembeji kuna nini? Mbona kutembelea na usiku ni dhambi? Au sio utamaduni wetu wa Tanzania kutembeleana? Wala kuna tatizo, nimeuliza ndugu yangu, nimeuliza kama swali. Maana muda huu kweli Mwijaku jamani? Sorry. Kiukweli wewe kama mwanamke kutembelea usiku ni sio tabia nzuri. Lakini wewe ni rafiki wa mke wangu, Bella. Wewe ni shoga mzuri wa mke wangu. Mhm. Unaona? Siku hizi vitatu mke wangu amebadilika kidogo. Akitoka ipo kwa Bella. Kama ipo kwa Bella, asema ipo kazini. Sasa mimi uji wangu sio kwa sababu kuja kujua jambo baya hapa. Mimi nataka kujua mke wangu akijaga mnaenda wapi? Yaani kila kufuata mnaenda wapi Bella? Kwa shemeji, hata kama ingekuwa ni ukweli kuna mahali tunaenda. Ungetegemea mimi nikwambie wewe kwamba ushano na mimi jini nimekata kamba mharibu ndoa za watu. Hapana, usifikie huko. Usifikie huko. Kama ndo kuna mbu sana huu. Bwana wewe mbwachana na hayo mambo bwana bwenda bwana shemeji wewe. Ina maana wewe mkeo humuamini? Hapana, namuamini. Sio kwamba simuamini, namuamini. Ila tunataka kujua huwa mnakwendaga wapi. Hatuna kokote tunakokwenda bwana shemeji. Hakuna kokote tunakokwenda. Bwana shemeji, nasikia mwenzangu anataka kuanza biashara. Muone mmeongea hadi masuala ya biashara umejuaje? Kwani kuja mambo ya biashara kwa sababu tunatokaga tunaenda mahali? Hakuna kwa tunakokwenda, mimi ndo nakwambia. Sasa ningekwambia kama kuna mali tunakwendaga bwana wewe shemeji. Em, subiri kwanza nakuja bwana wewe. Hivi huyu Mwijaku kaniona mimi ndo mbea sana. Mvunja ndoa za watu au mbomoa familia za watu? Katika marafiki wote kaniona mimi ndo mbaya kuliko wote. Nitamkomesha sasa. Shemeji, kwa hiyo unataka kujua tunakwendaga wapi? Au unataka kujua nini hasa? Kwani ni dhambi nikijua? Yule mimi ni mke wangu, wewe ni rafiki yake. Kwani kuna ni dhambi kujua? Kwa hiyo unataka kujua mkanda wote? Naona kwa kuna mbu hapa sasa. Pole, naona naumia. Sasa basi. Kwa sababu unataka kujua na kuelewa. Na mbu anavyokutesa hapa, nisikilize. Nenda kwenye chumba kile kule cha mwisho. Nisikilize, nisubiri kule. Nakuja. Kama ni mkanda, kama ni story, kama ni hadithi, nitakuja kukupea huko. Yote unaniambia, yote mnafanyaga. Wasiwasi wako nini? Si nimekuambia nakwambia. Bella, mbona kama chumba cha? Ah! Umekaribi leo? Bella, ah! Umekaribi? Bella.
Amka. Nyo. Bella. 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 Eh, mimi ndo Bella, mimi nitakopi. Bella. Bella umenifanya nini? Ulichokiona ndio kilichokufanyika. Va uende. Bella umenifanya nini? Nikufanya nini kama kipi? Bella mimi sina mapenzi na wewe ya dhati. Aliyokuambia mimi na mapenzi na wewe nani? Nimekuambia va uende. Aliyokuambia mimi na mapenzi na wewe nani? Alikuwa mimi na mapenzi na wewe nani? Fanya uvae uende. Bella malipo ni hapa pa duniani. Nisikufiche. Aliyokuambia malipo mbinguni nani? Na kama umeniharibu, umenichezea umeniharibu, Mungu atakulipa. Mwijaku. Va uende. Hapa sio kwako. Va nenda. Utachania nguo bwana. Nenda bwana wewe tena. Hebu niache bwana. Mbafu nini huko? Unataka malaya yako unataka kuniua mimi? Wapata kukuua mjini uje kuue mimi. Nakwambia malipo ni hapa kwa duniani kwa Mungu. Na wewe umbea una faida. Safika. Uko wapi? Reception. Na nakuja na. Sasa hivi nisubiri hapo reception nakuja. Nakuja sasa hivi. Mama kazi umepata. Unaelewa vizuri? Yaani yule boss ananisikiliza kishenzi. Na mimi ndo mjanja wake. Unaelewa? Kwa hiyo hapa kazi hesabu umepata. Kilichobakia kazi moja tu. Twende sehemu tukapumzike. To relax. Tunywe wine. To enjoy. Mungu sema tena kufanya nini? Unasemaje? Sawa tunaenda sehemu nyingine shida yangu sikazi jamani sio kwa sehemu tunatakiwa tufurahie maisha. Tunafurahia ushindi. Wewe unafikiri kazi kama hizo la dogo? Sitaki bwana kwenda huko. Unataka kazi utaki? Nataka kazi. Kama utaki kazi sema. Nina watu kibao wananisumbua kutoka vijijini, wengine kutoka nje ya nchi, wengine kutoka hapa wanataka kazi, mimi natafuta kwa maofisi. Mimi ofisi zote mjini hapa wananijua. Niende NSSF. Niende TRA. Mimi paka ikulu napeleka watu wanafanya kazi pale. Kitengo cha maazimisho. Wewe unafikiri mimi mtu mchezo mchezo? Kama hutaki kazi, sema. Una shida ya kazi. Una shida ya kazi. Mimi ndo bwana. Na wazazi tuasikivu kama wewe. Sasa sikiliza. Sikiliza kwa makini. Tunaenda kupumzika, sawa? Upate wine kidogo, sawa? Sawa? Tupumzike. Tufurahie ushindi. Unanielewa? Sawa mrembo. Eh? Tika basi. Hapa tulikupaki ndo pazuri sasa. Yaani hapa tunamaliza kila kitu hapa hapa. Kwa hiyo umesema una haraka. Shuka. Ingia sitia nyuma hapo na kuja. Shuka ingia sitia nyuma tena kufanya nini jamani? Ah, kwa nini tumeelewana nini? Mimi sikuelewi. Sikiliza. Kama unaona hauko tayari niambie. Mimi mbona nimekuhangaikia wewe? Eh? Nimekutafutia kazi. Unaona bwana nimehangaika kila kitu sao kwa ajili yako. Basi. Niwe lazima unistili. Fungua, fungua. Wewe. Kumba. Afanya piku. Ah. Kachini, kachini. Afanya piku kwenye gari. Afanye basi bwana. Afanye. Kachini. Basi afanye. Basi kachini basi. Afanye basi. Kachini. Tuzungumze tu afanye bwana. Kachini hapa. Kachini. Kachini. Haya afanye basi haya. Na wewe njoo. Mwacha vibe basi afanye. Mnafanya piku kwenye gari? Asipo. Babu.
Kaa chini na wewe. Kaki. Taratibu bwana, utamuumiza bwana. Kwa nini ufanye mapiso kwenye gari? Sikiliza. Najua nishakosea na wewe ushanikamata. Sawa. Tuelewane tu. Soma mambo. Tuelewanaje sasa, tuelewanaje sasa? Yaani mimi na wewe. Kwa nini ukubali mrembo kabisa, mtoto mrembo mdogo? Yakubali, ni force huyu ndo kanifanya. Kwa nini ukubali? Yakubali, yeye ndo alikuwa. Afanye yani hapo juu, hapo na kwa nini force? Hapo natuingilia mapenzi yani. Kwa nini force watu? Kwa nini force watu? Mambo watu wawili. Yetu na wewe. Yaani ukubali sasa. Sio yetu tumeelewana. Ah, nyamaza bibi, naongelea. Kwani wewe usikwataka kazi? Umemlagai yule ni kisa kazi? Sijamlagai, mimi na ofisi. Ah, ofisi yani kwamba ofisi hauwezi kumpa kazi yeye. Yaani kumbe ndio yeye. Acha sasa anasaji afanye sasa. Sasa si bila kumpa kazi yoyote, elimu yenyewe hana sasa. Ungemwambia aondoke basi sasa. Yaani maisha kusaidiana. Kusaidianaje sasa? Hayo mambo hayo wewe hayakuhusu. Au tuache mimi na yeye. Tuongee mimi na wewe, ushanikamata au sio? Mhm. Subiri mimi nikutoe. Hey kaka. Na matatizo kidogo hapa. Koko bichi. Wale askari wanaolinda linda huko, si unajua? Wamenikamata afu. Sikia. Njoo mara moja basi hapa mueleweshe. Yaani na matatizo haya mwenyewe anakomaa kishenzi yani, afu kwa sababu yeye mbavu nini, si unajua? Aya, poa poa poa. Bosi usema bosi, kwa nini usimalizana naye kumpigia kakao? Aya, mambo ya wanaume wao yakuhusu. Kuelewana kipi? Nakupa hela, kwani kitu gani bwana? Mbona vitu vya kawaida tu, mbona hapa si ndio viwanja vyetu? Kwa nini ngoja bro? Kitu gani? Mbona mnadhalilishana? Mbona mnadhalilisha? Ni mdogo wangu. Anafanya mapenzi kwenye gari. Na binti mdogo, mapenzi kwenye gari. Ngoja kwanza basi. Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Unamdhalilisha ndugu yangu. Unamdhalilisha mwenyewe kwanza. Ngoja basi. Tunaongea, mimi nimefika. Umefanya nini? Kafanya nini? Mapenzi kwenye gari na binti mdogo. Mapenzi kwenye gari. Unaweza kufanya mapenzi kwenye gari wewe? Hakulagai wapi? Amekulagai wewe, acha kulagai vipi? Kazi kanilagai na kanifosi, kanifosi. Anatumia vigezo vya kazi kulagai watoto wa kike. Asa kaka, yeye kama alikuwa anataka maisha mazuri ya kunyooka, si angesoma? Waambie naye waache maisha mkato mkato. Sio kwa solo, sio kulagai watoto wa kike sasa kisi. Kwa nini ufanye mapenzi kwenye gari? Yaani kwa nini ufanye mapenzi kwenye gari? Kwa nini ufanye mapenzi kwenye gari? Unashindwa kiasi kule kumpeka mtoto ukapumzike sehemu ukajistiri, unashindwa? Kaka shutai. Alafu mwambie kazi gani? Wewe una kazi gani ya kumpa huyo? Wewe una kazi gani ya kumpa huyu? Wewe anakupa kazi gani? Yeye huyu anafanya kazi. Yeye mwenyewe hana kazi hapa. Kazi gani anakuambia anakupa? Huyu ana kazi huyu. Kumbe anakaa ni kwa kaka. Kumbavu wewe. Ofisi gani huyu anakaa nyumbani kwangu? Hana kazi, anakaa nyumbani kwangu, anakula bure, anakunywa bure. Wewe mtu mzuri unakaa kaa hapo, kaa kaa kaa. Mambo ya ofisi si mtu wache. Yapi ofisi gani? Wewe una ofisi gani kukupeleka ofisini wewe? Sijakupeleka. Bosi hujamuona? Hebu mkasa kaa. Bro, bro ngoja kwanza. Nitachofanya. Mimi nitajua jinsi ya kumaliza. Mhm. Naomba kwanza waondoke. Kosa yani. Oh my god. Oya bro, vipi? Wewe tulia kwanza. Ah, subiri bwana. Tulia kwanza, tulia. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Bora control maisha yetu tena kwa sababu kama hata bwana. Tulia kwanza, unaenda wapi? Subiri basi kaka, mbona hivyo na kwa mkorofi? Ah! Nini tena kaka? Shida nini? He. Bera kunifanyia hivi mimi? Sasa hii tena ilikuweje tena? Mbona shida juu ya shida, hii imekuweje? Vipi kwani? Kaka ulilewa? Kaka ulilewa? Nilewa wapi, sijalewa? Sasa imekuweje tena unapigwa picha za namna hiyo? Lipicha rosi. Watu wenyewe kumbe mna matatizo. Wewe kaka unapigwa picha za uchi, na wewe pia unafanya mapenzi kwenye gari, kumbe familia yenu wote wale wale tu. Yaani matatizo watupu. Nikikukuta tena eneo hili. Wote yani. Baza poa basi. Poa. Yaani nikikukuta, shukrani. Yaani na wewe, kwa nini unafanya mapenzi unapiga picha? Afu hiyo simu anatumia simu ya kwako, simu ya kwake hiyo. Poleni sana. Sasa ndio kanirushia. Sasa wewe unaanzaje kupiga picha kwanza unalala na mwanamke alafu? Ah. Afu sasa nikwambie kwa taarifa yako, mimi bila mwenye nishapita. Mimi nishapita kitambo. Afu na kulubuni na wewe unaenda unalala naye. Na unalala kabisa unakwenda. Sijatembea naye. Sasa kupiga picha za uchi namna hiyo? Ah, sasa hiyo hela kumpa 200,000 unayo. Huku shida, huku shida. Kaona nini? Hauna hela kwa simu? Hauna hela? Mimi hapa hela sina. Labda tumchomoe mtoto tupate hela tufanye mchakato. Na unalala reji la reji. Wewe usikwenda kuongea naye?
Wewe una mood wewe kaongea naye una mood. Hii anataka kuniharibia ndoa. Ni ana mazungumzo anataka kuniharibia ndoa. Huyo anataka kuniharibia ndoa. Unaweza kuongea naye. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Bella yawe. Mchuche mtu aondoke zake. Tuondoke. Mchuche aondoke. Wewe ndo wewe. Twende. Wewe njoo njoo ende kwenu. Chukua vitu vyako nenda kwenu. Beba vitu vyako vyote umeotoka. Nenda kwenu. Wewe kutembea na kakaangu mimi kweli? Mimi nikajua si Bella wewe mpenzi wangu mimi tunalala wote tunashinda wote tunafanya mambo hakuna jambo tunaliacha katika dunia hii. Wewe ukatembea na Mujaku? Kweli? Na unajua kabisa na Menina mke wake ni rafiki yako mkubwa. Na mimi mdogo wake ndo bwana wako mkubwa. Leo ukalale naye umpe utamu na mpaga mimi ukampe Mujaku. Kweli? Umemaliza? Hayawezi kuisha mpaka uniambie ni sababu hipi ilo kufanya wewe ukaingia tena ndani kwako, kitanda chako, shuka zako. Ukamchukua kaka yangu, ukamuingiza ndani kwako, ukalala naye na ukajipigia safe. Unataka kujua sababu gani imetokea hayo yote? Na ndio maana niko hapa. Nataka nikwambie, sawa. Kaka yako mfukunyuku. Mtapi tapi. Mbeya. Alimwambia mimi mwaribu ndoa za watu nani? Au alimwambia mimi mbeya sana kusema nitoe ya rafiki yangu nimpe yeye nani? Subiri kwanza. Nataka kufahamu mimi kilichonileta hapo kwa sababu kitanda ni chako, chumba chako, kila kitu cha kwako. Unaelewa vizuri? Umepiga picha na kaka yangu mkiwa kitandani. Utupu. Mvuta picha. Utupu. Ina maana vitu ninavyovionaga mimi na yeye kaviona. Sio unaelewa vizuri? Utamu unaopata mimi na yeye kaupata. Kilichokutisha wewe kitanda, mashuka au chumba? Picha mlizopiga za utupu na kaka yangu. Kwani unajua kama picha kuna editing? Basi nisikilize ni kwani. Unalizika na mimi? Mbona utakufika mbali lakini bebe? Sema nisikilize basi ni kwani. Sema. Tatizo la kaka yako ana tabia moja mbaya. Tabia gani? Mimi shemeji yake. Mimi rafiki wa mkewe. Hawezi kuja kuniuliza mimi mambo ya ndani ya yeye na mkewe. Hata mimi najua. Sawa? Hata mimi najua. Yeye amekuja kukuuliza. Ya kuniuliza mimi na kuendaga wapi na mkewe, nafanyaga nini na mkewe, mimi naanzia wapi kwa mambo hayo? Sasa wewe si wivu baby? Sasa si wivu? Ina maana mtu akija na wivu wake wewe ndio umpe uroda? Nimempa uroda wapi bwana wewe uje nikwambie? Kwa taarifa yako, zile picha nimezipiga tu, lakini mimi na yeye hakuna chochote kilichokifanya. Sijafanya naye chochote, yeye chochote. Sijafanya naye chochote. Si unanielewa? Baby. Sijafanya naye chochote. Tatizo la kaka yako kilichonikera mimi. Mdomo mwanaume anakuwa na mdomo mbea mbea kutafuta tafuta kufukufuku. Nini vitu gani? Mimi sasa nilichokifanya nikwambie. Sasa nilikwambia kuna kitu nikitaka baby. Kitu gani? Kuna kitu nataka nifungue. Ndio ile biashara. Ndio.